Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina langu naitwa Godfrey Tanskiando, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Napenda sana huduma yangu ya mwimbaji wa nyimbo za Injili. Lakini leo nimekuja kufundisha somo. Roho Mtakatifu ameweza kunisaidia na kunionyesha hivi ninavyoongea na hivi ninavyohubiri na hivi ninavyofundisha sio mimi, bali ni sauti ya Bwana. Lakini kabla ya kwenda kuanza somo letu la leo, mafundisho yetu ya leo, naomba kwanza tuanze kwa maombi japo kwa ufupi, ili Mungu aweze kutusaidia tunapoenda kuanza, tukaanze na yeye, pia tukamalize na yeye. Majaribu ya mwovu shetani na vitu vyote ambavyo shetani anajaribu kutuweka mbele yetu viweze kushindwa kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Basi tuombe. Mtakatifu Baba Mungu wa majeshi, Bwana, asante kwa maana na fadhili zako umeweza kutufikisha mahali hapa. Asante Yesu kwa ajili ya muda na wakati mwingine. Mungu, ni wewe tu, ni mkono wako tu uliokuwa pamoja nasi, si kwa akili zetu, si kwa uelewa wetu, si kwa ufahamu wetu Mungu, ila ni wewe tu. Tazama Mungu, ni muda mwingine, wakati mwingine tunaenda kujifunza somo hili. Mungu, naomba uweze kutusaidia tunapoenda kujifunza somo hili, tukaanza na wewe pia tukamaliza na wewe. Lisikae tu katika midomo yetu, bali tukakae katika mioyo yetu, na pia likakae katika maisha yetu, tukaliishi na lenyewe likatuishi katika maisha yetu. Somo letu la leo likatujenge kiimani, likatujenge kimwili na kiroho Mungu. Tukaanza na wewe pia tukamaliza na wewe. Majaribu na vitisho na hofu ya dumu vya shetani ikashindwe kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Mungu, tunajikabidhisha mikononi mwako, tukiomba na kushukuru. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Somo letu la leo lienda kwa kichwa cha somo kinachoitwa imani. Somo letu la leo linaenda kwa kichwa cha somo linaloitwa imani. Imani, kwa utambulisho mdogo tu, kwa fikra, kwa uelewa wa kawaida, mtu anaweza kaona imani ni jambo dogo. Mtu anaweza kaona imani ni jambo la kuchukulia kawaida, ni jambo la kuchukulia simple, lakini imani kwa ulimwengu wa kiroho ni jambo kubwa sana. Ndio maana leo Mungu amenituma kwako niweze kufundisha na kuwaambia somo hili linaloitwa imani. Nini maana ya imani? Mtu mwingine anaweza kujiuliza, nini maana ya imani? Imani kwa kawaida mtu anaweza kusema ni kuamini. Ni kuamini jambo fulani linaweza likatokea. Imani ni kuwa kitu ambacho unajua kwa akili za kibinadamu, kwa akili za damu na nyama haziwezekani, lakini mtu anaamini kwamba jambo hili linaweza likatokea. Basi nini maana ya imani? Maana ya imani tunaipata katika ile Waebrania 11 mstari wa kwanza. Waebrania 11 mstari wa kwanza sema, basi imani ni kuwa na uhakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Yaani mtu anakuwa na imani ya jambo lisilowezekana. Mtu anakuwa na imani na jambo lisilowezekana. Hiyo ndio maana ya imani. Yaani imani unakuwa kwamba mimi nitafanikiwa, mimi nitafaulu, na unajua kabisa mimi kimasomo ni wa mwisho. Mimi kimasomo sije kwenye mtihani wa hisabati sije kupata juu 40, lakini unaamini kwamba Mungu atanisaidia. Unaamini kwamba, lakini ukiwa na juhudi. Ndio anasema imani ni kuwa na kuamini bana mambo yasiyowezekana na yasiyoonekana. Jambo lionekani, yani kwa Kiswahili hata nomino dhania, yani ni jambo ambalo halionekani lakini tunaamini kwamba lipo. Yani kufanikiwa ni jambo ambalo huwezi kuliona kufanikiwa, yani kuliona na ukalishika, hapana. Ndio anasema mambo yasiyoonekana, lakini kwa imani unaamini kwamba kufanikiwa naweza nikafanikiwa kwa imani, kufaulu naweza nikafaulu kwa imani, kufanikiwa kimasomo, kufanikiwa kiuchumi naweza nikafanikiwa kwa imani. Ndio nikasema unaweza kuona imani ni jambo dogo sana la kiroho, inaweza kuwa ni dogo sana kimwili kwa damu na nyama, lakini imani ni jambo kubwa sana kiroho. Binadamu wa kawaida anaweza kuona imani ni jambo dogo, lakini imani ni jambo kubwa. Nitolee mfano.
Mfano, kuna huyo, yani ni historia ya kufundisha kuhusu somo letu la imani. Kuna huyo mwanamama, yani yeye alikuwa akisumbuliwa na magonjwa. Alikuwa anaumwa. Lakini yeye aliamini ya kuwa pale nitakaposhika joho la mchungaji nitapona. Na kweli pale aliposhika joho la mchungaji, na kweli alipona. Aliweza kupona kwa sababu gani? Kwa sababu ya imani. Aliamini jambo lolote, aliamini kwamba pale nitakapoenda na kulishika joho la mchungaji nitapona. Kwa akili za kawaida za kibinadamu unaweza kuona hilo jambo haliwezekani, ila kwa uwezo wa Mungu, kwa uwezo wa Mungu mtakatifu aliye juu, jambo linaweza kuonekana kwa imani. Watu wanaweza kuona imani wakachukulia poa sana, wakachukulia simple sana. Imani neno dogo sana. Faith ni neno dogo sana, lakini mtu anaweza kuchukua kawaida, lakini ni jambo kubwa sana kiroho. Aina za imani. Kuna madness faith, imani ya kijinga, na kuna truth faith, imani ya kweli. Tuanze kwanza na imani ya kijinga. Imani ya kijinga, mtu anaweza kawa ni mgonjwa au tuseme anafeli, anataka afaulu, anaanza kusema mimi nafaulu, anajiaminisha mimi nafaulu bila juhudi zozote, bila kusoma, bila kuhangaika. Hiyo ni imani ya kijinga. Ni imani ya kijinga sana. Yaani mtu anasema, anamwomba Mungu, nataka chakula, nataka nifanikiwe kiuchumi, lakini ukimwangalia hajihangaishi kwa jambo lolote. Hiyo ni imani ya kijinga. Kuna story ya kufundisha. Kuna huyo mtu, yeye alikuwa hana uwezo mzuri wa kiuchumi. Alipokuwa na uwezo mzuri wa kiuchumi, akawa anamuomba Mungu, naomba uweze kunisaidie nipate chakula niweze kula mimi pamoja na familia yangu. Akakaa siku ya kwanza bila kufanya kazi. Akakaa siku ya pili bila kufanya chochote na bila kula. Akakaa siku ya tatu na alikuwa na njaa kali sana. Mungu akamshushia jembe. Akashangaa, hili jembe lina kazi gani? Akaambiwa kalime ili upate chakula. Hiyo ni story ya kufundisha kuhusu imani ya kijinga. Yule mtu aliamini kwamba nikikaa hivi kwa sababu nina imani naweza nikapata jambo fulani. Hapana. Na jioni ya leo nataka nikwambie, kuna watu wengine wanaweza kusema mimi mbona nataka nifanye hivi? Mimi mbona nataka niseme mti ng'oka, uende ukajitupe mtoni. Kwa nini haiwezekani? Unaanza kumkufuru Mungu sijui nini. Unasema nataka nifaulu. Kwa nini sifaulu? Nataka nikwambie jioni ya leo kwamba unapoweka imani lazima uwe na juhudi za kufanya katika imani yako. Sio unaweka imani alafu huna juhudi za kufanya. Mungu hawezi kumsaidia mtu kama huyo. Mungu hawezi kukubariki na kukusaidia kile unachokitaka. Ndio nasema imani ya kijinga. Imani ya kijinga. Na watu wengi wamekuwa na imani ya kijinga. Mtu anasema nataka nipate chakula, hana kazi anayoifanya, hana shughuli anayoshughulikia, hana kitu ambacho anaweza akasema labda hiki nikifanya Mungu anaweza kanisaidia nikapata kitu ninachokitaka. Hapana. Hiyo ni imani ya kijinga. Lakini nataka nikwambie jioni ya leo, kuna ile imani ya kweli ambayo Mungu anataka tuifanye. Hiyo imani ya kweli, pale unapohangaika, pale unaposununika, pale unapojaribu kufanya shughuli ambazo zinaweza kupatia mafanikio, Mungu anaweka mkono wake hapo juu yako. Anajua kabisa huyu mtoto wangu anafanya ile imani ya kweli. Anajua huyu mwanangu anaifanya ile imani ya kweli, imani ya kweli. Tunasema huwezi kuomba Mungu kitu, Mungu nataka chakula, Mungu nataka kazi, Mungu nataka nifanikiwe kibiashara, Mungu nataka nifanikiwe kimasomo, na una imani ya kijinga, unachoshughulikia. Mungu hawezi kukusaidia mtu kama wewe. Na shetani sometimes ndiye anayetutia hofu. Anatutia hofu ndani yetu ili tuone kwamba hata kama ile ni imani ya kweli, tunaona kwamba ni imani ya kijinga. Nami nataka nikwambie jioni ya leo, kuwa na msimamo wa kile unachosimamia, unachoamini kwamba hii ni imani ya kweli na unaamini unachokifanya ni imani ya kweli. Simamia msimamo wako. Majaribu ya kishetani yasikuvunje moyo. Majaribu ya kishetani inaweza kuwaje? Shuleni pale unapokuwa labda wewe katika mitihani, yani haujawahi kutoka labda 20 bora 10 bora, haujawahi kufaulu. Wanafunzi wenzako wanakuja kukuambia wewe unasoma bure, unakesha bure,
Why? Achana na maneno ya watu, wasimamia msimamo wako. Kama unasoma soma sana, kama unafanya kazi fanya kazi sana, kama unalima lima sana, kama unaimba imba sana. Nakwambia siku ya leo Mungu ipo siku moja atakuja kukukumbuka. Usikatishe tamaa na maneno ya watu. Unafanya kazi mpaka saa 6, unafanya kazi mpaka saa 7, unachelewa kuamka saa 11, watu wanakukatisha tamaa, wanakwambia wewe uwezi, wewe unajifanya, wewe unajionyesha. Lakini wewe kama unaamini jambo unalofanya, una msimamo, fanya kwa msimamo. Amini Mungu ipo siku moja atakuja kukusaidia. Achana na maneno ya watu wanaokuambia sijui huyu anajionyesha, huyu anataka kuonekana kama yeye ni yeye. Achana na maneno ya watu. Simama katika msimamo wako. Simama katika imani yako. Simama katika kile unachokiamini kwamba kweli Jehova Shammah atafanya, kwamba kweli Jehova Jireh atafanya. Achana na yale maneno ya watu wanaokuambia kwamba sijui ukisoma unasoma sana, wewe ni nani unataka ujionyeshe kwa watu, unataka ujionyeshe kwa watu kama wewe ni msomi sana. Achana nao. Wewe simama katika msimamo wako. Simama katika imani ya kweli. Watu wanasema tujifunza imani thabiti, tujifunza imani ya kweli kutoka kwa Yesu. Watu wanasema kwamba Yesu alikuwa anafanya mambo yale kwa sababu alikuwa ni mwana wa Mungu. Ndio, nakubali. Alikuwa ni mwana wa Mungu. Lakini mambo alikuwa anafanya kwa imani. Kama Yesu asingefanya kwa imani, yale mambo yasingetokea. Nataka nikuhakikishie jioni leo kwamba Yesu alikuwa anafanya kwa imani na sio sababu kama ni mfano wa Mungu. Ukiangalia pale Yesu na Petro walipokuwa wanatembea, Yesu alikuwa anatembea alipotembea juu ya maji. Akamwita Petro naye hajaribu kutembea. Petro akawa na imani mwanzoni alivyoanza. Akatembea juu ya maji akatembea, lakini hofu ikamwingia kidogo, ambayo hofu ni adui mwovu Shetani. Nataka nitoe mfano sasa katika maisha ya kawaida. Yesu au Mungu anakuita, mwanangu, na kuingilia kati, anakutia hofu. Unaweza kusema hivi kweli ninavyosoma hivi, ninavyostruggle, nikikumbuka wenzangu majini hasa wana akili, nitaweza kuwashinda kweli? Wewe simama katika imani yako. Achana kuangalia mtu, achana kumwangalia mtu yuko akili kiasi gani. Simama katika msimamo wako. Simama kile unachokiamini. Kwa maisha ya kawaida, yani tunajaribu kufanikiwa, tunatembea katika mapito magumu, tunajaribu kufanikiwa, tunaona mafanikio, lakini Shetani anakuja kukutia hofu. Anakutia hofu ndani yako, lazima utaogopa, lazima utadandoka. Ni kama Petro vile, hofu ilimuingia ndani yake, akazama chini ya maji. Lakini kama angekuwa na imani thabiti, angekuwa na imani ya kweli, angeweza kumfikia Yesu. Nitolee mfano wa kawaida. Yesu anatuita wanawake, njoo. Anatuita twende kwake. Lakini Shetani anaitutia hofu ndani ya maisha yetu. Lazima tutashindwa bila Yesu. Nataka nikutie moyo jioni ya leo kwamba simama katika imani yako. Simama katika kile unachokiamini. Usivunjwe moyo na maneno ya watu. Watu wanakwambia unafanya kazi sana, unajiona. Achana nao. Hayo ni maneno ya watu. Hizo ni temptation za adui mwovu Shetani. Hayo ni majaribu ya adui mwovu Shetani. Sasa nataka nikwambie kuna majaribu ya aina mbili. Kuna yale majaribu mabaya ya adui mwovu Shetani, na kuna yale majaribu ya Mungu. Adui mwovu Shetani za kujaribu kama wewe una karama ya uimbaji, anakuvunja moyo kwa namna mbalimbali, anakukatisha tamaa, anatuma watu wenye maneno mabaya kukatisha tamaa. Lakini hayo majaribu ni majaribu ya kuyaepuka. Hizo changamoto ni changamoto za kuzikemea. Lakini yale majaribu anayokupa Yesu, anayokupa Mungu Mwenyezi, anaangalia kama je, mtoto wake hata kama nikimpa majaribu, je atakuwa kwangu? Je, mtoto wangu nikimpa jaribu hili, hiki kikitokea, je bado atanipenda mimi kama Ayubu? Mungu alikubali maksudi ili aweze kujua, je, huyu Ayubu jambo hili kimtokea, je atakuwa na mimi? Lakini Ayubu aliamini, alisimama katika imani yake, alisimama katika imani yake thabiti, ambaye ni imani yake ni Mungu mwenyewe. Alimwamini Mungu kwamba yeye ndo muweza wa maisha yake. Mke wake alikuja akamwambia kufuru Mungu ufe, akakataa kwa sababu aliamini kila anachokiamini. Aliamini. Imani yake iko wapi? Nitoe mfano kwa maisha ya kawaida. Vile Ayubu alivyokuwa anajaribiwa na mke wake, akamjaribu wale mke wake ni kama watu wa kawaida, yani kama binadamu wakati ambao tunaishi nao sasa. Unapata majaribu. Unaumwa magonjwa mbalimbali, magonjwa sugu. Mtu anakuambia nenda kwa mganga.
Simama katika imani yako. Sema hapana, namwamini Mungu. Kama ninaumwa hivi, kama yeye aliyeruhusu mimi nizaliwe, kama yeye aliyeruhusu nipite katika majaribu, basi yeye ndio atakayeniponya. Simama katika imani yako. Kuwa thabiti katika imani yako. Na anasema kuna imani ile ya kijinga na kuna ile imani ya kweli. Simama katika ile imani ya kweli. Mtu yoyote asikukatishe tamaa. Hata kama unasoma darasani, unaona kabisa ufaulu wako sio mzuri, soma wewe, kazana, pambana usiku na mchana. Mungu hatakuacha. Mungu atakupigania. Mungu Baba wa majeshi hawezi kukuacha, kwa sababu hiyo ni imani ya kweli. Ni imani ya kweli. Na siku zote wanasema katika maisha kuna watu wavunja moyo. Unaweza kufanya imani ambayo unaona ya kweli, lakini watu wanakudharau, watu wanakukejeli. Unapambana, una fight, una struggle ili uweze kufanikiwa, lakini watu wanakuja mbele yako wanasema hapa huwezi kufanikiwa. Biashara hii ni ngumu sana. Biashara duka ni ngumu sana, huwezi kufanikiwa. Biashara ya kufundisha ni ngumu sana, huwezi kufanikiwa. Wengine wanaweza kaja kuniambia kwamba unavyohubiri unapoteza muda, watu wamesharibikiwa. Mimi nasema hapana, nasimama katika imani yangu. Naamini Mungu atakuja kunisaidia. Na mimi nataka nikutie moyo jioni ya leo kwamba hata mtu anapokuvunja moyo, anapokuvunja matumaini, wewe usiogope. Sema nipo na yeye mweza yote. Jehova Shammah, Jehova Jireh. Mtu atakapokukatisha tamaa kwamba hii biashara yako haiendi, wewe nenda kwa mganga. Sema hapana, ninamwamini Yesu aliye juu mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Sema ninasimama katika imani yangu. Ninasimama katika ile imani yangu mwenyewe. Ninasimama nikimwamini Mungu. Achana na maneno ya watu wanaokuambia nenda kwa mganga, wanaokuambia kufuru Mungu ufe. Achana nao. Iga mfano bora kutoka kwa Yusufu. Iga mfano bora kutoka kwa Yesu. Walikuwa na imani ya kweli. Achana na imani ya kijinga. Achana na imani ya kijinga. Sasa dunia imeenda kuharibika. Watu wana imani za kijinga sana. Wana imani za kijinga sana. Wengine wanakabila kazi. Wanategemea maombi. Wanategemea kuombea watu ili waweze kupata chakula. Ni imani ya kijinga sana. Mungu hawezi kukusaidia kama hivyo. Ndio maana sometimes inaweza kufika hatua mtu anasema namkufuru Mungu. Mimi namuomba Mungu kila siku nipate kazi. Sipati kazi. Kwa nini yule mwenzangu anapata kazi, mimi sipati kazi? Ni imani yako ya kijinga. Jibu ni kwamba, je, una imani ya kweli ama una imani ya kijinga? Ukiwa na imani ya kweli, ukiwa na imani ya thabiti, ukifunga na kuomba, Mungu lazima aweze kukusaidia. Hawezi kukuacha wewe mwenyewe. Unasema nataka nifaulu, basi unafunga na kuomba, unateketeza madhabahu ovu, unafunga na kuomba. Lazima Mungu atakusaidia. Hawezi kuwa na imani ya kijinga sema nataka nifaulu, nitalonga taifa nipate A, alafu unacheza. Haiwezekani. Nataka kipawa changu kiendelee, alafu unaleta imani ya kijinga. Haiwezekani. Mungu anataka imani thabiti. Mungu anataka imani ya kweli. Truth face. Mungu anahitaji sana imani ya kweli. Mungu anahitaji sana. Tujitahidi sana tuweze kuikemea imani ya kijinga. Wengi wanaanza kuvunja moyo wakisema sijui unachofanya hiki sio cha kweli, sijui nini, sijui Mungu naye muabudu, sijui ni wa uongo, sijui twende huku, twende sehemu nyingine, twende kwa mganga, twende sehemu nyingine, twende sio masabawi tukatambike nini. Achana na mambo hayo. Kwa imani yako ya kweli unayoiamini, kwa imani ya Mwenyezi Mungu unayoiamini, kwa imani ya Jehova Shammah. Be with truth faith. Oh Yesu. Kuwa na imani ya kweli. Achana na mambo ya kijinga. Na nikutie moja na leo. Achana na mambo ya wanadamu. Achana na maneno ya wanadamu. Hizo ni majaribu ya shetani. Hizo ni hofu zinazoweza kukujengea
uwe na imani mbovu. You are the pillar that my life. You are the pillar that holds my life. Master Jesus, you are the pillar that holds my life. Master Jesus, you are the pillar that holds my life. Wewe ndiwe nguzo ya maisha yangu. Wewe ndiwe nguzo ya maisha yangu. Yesu, wewe ndiwe nguzo ya maisha yangu. Yawe, wewe ndiwe nguzo ya maisha yangu. Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu Mungu Baba majeshi Bwana, asante kwa wako na fadhili zako umeweza kutufikisha mahali hapa. Asante kwa ajili ya muda na wakati mwingine umeweza kutusaidia na kutuwezesha tumeweza kufika mahali hapa. Si kwa akili zetu, si kwa uelewa wetu, si kwa ufahamu wetu, ila ni wewe tu Yesu. Ni wewe tu Bwana, ni wewe tu Jehova Shammah, ni wewe tu Jehova Jireh Yesu. Tazama Mungu, ni muda mwingine na wakati mwingine tumeweza kujifunza somo linaloitwa imani. Tumebaini kwamba imani ni kuwa na uhakika na mambo yatarajiwayo na bayana yasiyowezekana. Tumejua kwamba imani ni kwa akili za kibinadamu ni mambo yasiyowezekana. Imani kwa akili za kawaida ni mambo ni jambo lisilowezekana. Tunakuhitaji wewe Jehova Shammah, tunakuhitaji Jehova Jireh. We need you Lord. We need you Lord. We need you Holy Spirit. Tunakuhitaji wewe. Tunakuhitaji Jehova Shammah, utusaidie tukawe na imani ya kweli, tukashinde hofu na majaribu ya adui mwovu Shetani anaweka katika maisha yetu ili kuangusha vipaji vyetu, ili kuangusha vipawa vyetu. Tunahitaji mkono wako, tuwe na imani thabiti. Uwasaidie watoto wenzangu, uwasaidie wazazi wa watoto wenzangu, uwasaidie wakawe na imani thabiti juu ya vipawa vyao, juu ya vipawa vya watoto wao. Wasiweze kuruhusu Mungu adui mwovu Shetani haweze kuingia katika vipawa vyetu sisi kama watoto. Yesu tusaidie. Yesu tusaidie tuwe na imani thabiti. Ni vigumu kushinda majaribu na vitisho vya adui mwovu Shetani tukiwa sisi wenyewe. Ni vigumu sana. Daudi alisema, Bwana utete nao wanaoteta nami, upigane nao wanaopigana nami, ushike ngao na kigao, simama unisaidie. Katika Zaburi 35 Mungu, Bwana tunaomba utete nao wanaoteta nami. Bwana naomba utete nao wanaoteta nami, wanaoteta na kipawa changu. Mungu pia ukatete nao wanaoteta na vipawa vya watoto wenzangu, ukatete nao wanaoteta na vipawa vya watoto wenzangu. Mungu ukapigana nao mwenyewe, sisi vita hatuiwezi Bwana. Tumekukimbilia wewe, tusaibike milele Yesu. Usituaibishe Yesu juu ya vipawa vyetu. Wasije maneno yakaibuka akasema yule alikuwa ni mwimbaji, sasa amepotelea wapi? Mungu tumekukimbilia wewe, tumejua uimbaji nikukukimbilia wewe, tumejua kuhubiri nikukimbilia wewe. Mungu usituaibishe. Katika Zaburi 71 umesema tumekukimbilia wewe, tusaibike milele. Mungu usituaibishe, yasije maneno yakazuka wakasema yule alikuwa mhubiri, sasa amekuaje? Sasa mbona ameangukia kwenye bangi? Sasa mbona ameangukia kwenye makundi mamba? Mungu tumejua kwamba kuhubiri kuna thamani kubwa, tumejua kwamba kuimba kuna thamani kubwa, tumejua kwamba aidha mtu mwingine ana kipaji cha kuigiza cha mambo ya kimungu, amejua na thamani kubwa. Mungu usituaibishe Yesu. Pia Mungu tuombe moyo wazazi wetu wanaotuongoza na wanao tutia moyo katika vipawa vyetu hivi. Mungu kawape maisha marefu, waweze kutuongoza kwa njia njema, kwa njia zikupendazo wewe. Yesu, Yesu tusaidie. Yesu tusaidie. Mungu tusaidie. Wasaidie wazazi wetu
wakatulee katika njia itupasayo. Maana hiyo 2 umesema mstari wa 6 kwamba umeombea wazazi mlee mtoto katika njia impasayo, nayo hata iacha atakapokuwa mzee. Mungu uwasaidie wazazi wetu watulee katika njia inayotupasa, njia ambayo inaendana na kile ulichokuweka ndani yetu, njia ambayo inaleta ushuhuda ya kile ulichokiweka ndani yetu. Mungu tusaidie, ukaongoza wazazi wetu. Ni majaribu mengi najua wanapitia, ni changamoto nyingi najua wanapitia, ila Mungu usiwape moyo wa kuwakatisha tamaa. Mungu ukawe nao mwanzo mpaka mwisho, usiwaache Mungu, ukawatie moyo na ukawatie nguvu Mungu. Na wale hata waimbaji wenye vipawa ama wahubiri wenye vipawa ama waigizaji wenye vipawa ama vipawa mbalimbali waliokata tamaa, Mungu naomba wainue tena Mungu, ukawainue tena Mungu, usiwakatishe tamaa Mungu. Najua uwezo wamekata tamaa kwa hali ya kiuchumi, umeshindwa kuendeleza kipawa. Mungu naomba kaguse mmoja mmoja, ukaguse familia ile, ukaguse mtoto yule, ukaguse wazazi wale Mungu, waweze kufanikiwa tena, waweze kuinuka tena kiuchumi, ili kipawa chao kiweze kuendelea Mungu. Pia tunakataa na pia tunajifunika Mungu, na ukatusaidie Mungu, ukachepushie mbali na hila mbaya za adui mwovu Shetani, uweze kuziepusha ndani yetu Mungu. Shetani ana nia mbaya na sisi, kwa sababu Shetani naye ana maono, anajua huyu mtoto mbele atakuja kuwa mhubiri mkubwa kimataifa, huyu mtoto mbele atakuja kuwa mwimbaji mkubwa kimataifa, huyu mtoto mbele atakuja kuwa mwimbaji mkubwa kimataifa. Basi anajaribu kikiwa na mbalimbali. Yesu, utuepushe na hayo Mungu, utufunike Mungu. Peke yetu hatuwezi Jehova Shammah, peke yetu hatuwezi Jehova Jire, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uli hai. Wewe ndiwe nguzo ya maisha yangu, wewe ndiwe nguzo ya maisha yangu Yesu, wewe ndiwe nguzo ya maisha yangu. Yesu, wewe ndiwe nguzo ya maisha yangu. Wewe ndiwe nguzo ya masomo yangu. Wewe ndiwe nguzo ya masomo yangu. Yawe, wewe ndiwe nguzo ya masomo yangu. Yawe, wewe ndiwe nguzo ya masomo yangu. Mtakatifu, mtakatifu Mungu Baba mjeshi Bwana, asante kwa ajili ya somo letu la leo. Asante Mungu ulikuwa nasi mwanzo mpaka mwisho wa somo letu la leo. Nasema asante Mungu uliweza kutukinga na kutuepusha na mabaya na fikra mbaya zote za adui mwovu Shetani Mungu. Asante Yesu ulikuwa pamoja nasi, tumeweza na wewe, tumeweza na wewe. Tumeweza salama, tumeweza salama. Naamini kupitia somo hili watu wataenda kufunguka. Naamini kupitia somo hili watu wataenda kupona. Watu watajifunza neno jipya. Watu wataweza kukumbuka maneno haya, maana maneno haya yamesemwa na kuhubiriwa na watu wengi. Nazidi kusema, nazidi kusisitiza kwamba mimi sio kwamba nalitoa hili ni neno jipya, sio kwamba Mungu ameniambia nitoe hili neno jipya, bali ni kukumbusha tu vile manabii wa zamani na watumishi walivyosema. Maana watu wameweza kuwaswa na watu wengi, wameweza kuwaswa na watumishi na watu mbalimbali. Ila mimi najaribu kukumbusha, nazidi kusisitiza kwamba mimi nakumbusha kile kilichohubiriwa na kile ambacho tayari kimefundishwa. Kwa Mungu nakabidhisha ratiba zote zitakazoendelea tangu sasa na hata milele, ukawe pamoja nasi. Amen.